Habari, naitwa Colin, karibu kwenye chaneli yangu. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza love shapes au muundo wa kopa. Kwa rangi zetu tutakazozitumia ni hapa, ni ambayo color code yake ni hii hapa. Kwa hiyo tuchague rectangle tool yetu ambayo hii hapa. Kuja unatengeneza rectangle yetu hapa, sio kubwa sana. Utai duplicate au utatengeneza layer nyingine, uta hold alt afu utasogeza pembeni, utengeneza copy ya layer yetu. Hii hapa utai rotate nyuzi 315 na hii hapa utai rotate nyuzi 45, ambapo shape yetu hii utaiselect, utakuja hadi vidude utavi mpaka mwisho, na huku pia hivyo hivyo utavi drag kwenye engo moja mpaka mwisho. Kwa utachagua shape yetu hii hapa, rectangle yetu tutengeneza, utai align kwa center katikati, na hii hapa pia hivyo hivyo utai center kati. Hapo ikiwa hivi utai mark, utai select, after kuja kwenye shape builder tool yetu, shortcut yake ni shift M, utabonyeza ile eneo letu ambalo tulihitaji ni ile hapo, utabonyeza alt, utaliondoa, ndio eneo letu ambalo tunalihitaji ni hapo, utai select, utabonyeza V. Hapo tayari tutakuwa tumepata shape yetu. Ta zoom, ta hold alt shift, utaikuza. Utakuja hapo kwenye eraser tool, utashuka chini, utakutana na scissor tool, utabonyeza hapa kwenye ancha, alafu utakuja kubonyeza hapa chini yake. Kwa hiyo itakuwa zimejitengeneza layer, zimejikata mara mbili. Umeona zimejikata mara mbili, utarudi nyuma ni control Z. Utaselect kwenye rangi yetu, uta paste, uta hold alt, uta paste tena kwa chini huku, shadi hapa chini mita fulani hivi hapa. Uta double click hapo kwenye color palette yetu, utakuja hapa chini, utachagua paka mita hii hapa, uta select, utamark hizi rangi mbili zetu tulizochagua, utakuja kwenye object, utakuja hapa kwenye blend, utakuja kwenye blend option yetu, utachagua hapa specified steps, utaweka 6, utabonyeza okay. Utakuja hapo kwenye edit, utakuja kwenye object tena, utakuja kwenye blend, afu na make, itakuwa ndo kama hivyo. Utachagua hapa kwenye nani yetu tuliikata hii kopa letu, utachagua hapa gradient yetu ambayo utahold, utachagua labda hii hapa au unaweza kushuka hapa, na ukija kwenye nani yetu ya pili huku utachagua hichi kwenye color picker hii, utachagua ambayo color kidogo ambayo ipo ina giza, ili ukiweka shade hapa inaita shade nzuri, sio na giza sana. Utakuja tena kwenye select upande wa pili wa kopa yetu tulokata, uta control, utabonyeza I, utanani, umeona umeleta nani yetu hiyo. Utabonyeza gradient G, shortcut yake ni G, au utachagua kwenye window, utashuka chini hapo kwenye gradient. Alafu utai reverse gradient,
Basi gradient au utachagua hivi. Mpaka hapo utakuwa umetengeneza kopa letu nzuri kabisa. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na wengine channel yangu. Asante sana.